Nekerebe kia mwaki munene uriotuthukire kiroko gya gukio muthi na gucina nduka mugwanja mwena wa Kiamaina County ni ya Naikuru. Mwaki uyu ni utigire ene nduka ici na kimako kinene muno kuona gutire kindu ona kimwe mahotire guthara. Kitu saa 10 ndio nimepigiwa simu nikiwa nyumbani. Nikaambiwa kuna moto imetokea hapa kwetu kazini. Lakini kwa saa hiyo hakuna kitu ingechukuliwa, niliambiwa yote ilikuwa imeshachomeka. Kwa hivyo hakuna kitu nilikuja kuokoa. Makiarelia deki ya mohoro, ojuria ya ni mamenereirie thirikari ya kaunti yeyo. Makiuga negodereire kurekereria gari cia kuhoria mwaki, hede ya mwaki uyu ututhukire odoria ushungireirie mwaki uyu gutherema narua. Hakuna mtu alikuja kutusaidia, si tulikuja asubuhi tukakuta futi zote zimeungua. Kabisa jua hata hakuna kitu yenye niko nayo. Zote zimeungua. Nimoriti andu awedi mwega mamateithiririo ria mangihota kuona riu matigitwo matari na wiki kumana na hathara ino. Geri fotera Kameme TV jetagwo Wangeci Wanjane.